being petty. They are being petty. See, una come up na branding ina na inafunika kabisa. What is Nairobi gossip? Now all this content. Nairobi gossip. You respect me. Alafu anaenda kwa Weekly TV, ana post, unasikia Weekly alafu anakata Sofire. Sofire ni nyanyako. Nairobi gossip. Nairobi gossip. He? Hello. Niko hapa na CEO mwenyewe. Hmm? Leo na address kwa pajama. Mu screenshot, mu post tena sawa? Posting vitu za maana. Na wata zoom. Yeah? Zoom tu usinajua wako hapa. Yeah? Zoom baba ama mama na wajua. Na tuheshimiane. You respect me, I respect you. Nairobi gossip. Ni mama. Bado. Wacha nimalize. Jakachia. Ninya mama. Na wajua, unajua nimekuwa nikiangalia Nairobi gossip like I don't know how many like since last year. Naangalia tu zile ujinga wanapo. I mean some petty stuff. Tena na kudress kwa mnyoosho. Unaona, this is real me. Sina week, I'm in pajama, ndio nimeamka. You are here Nairobi gossip na kuona, yes. Na kuambia baba, wacha kucheka. Nairobi gossip. Either mpost video zangu zote, ama msikate. Na bado naleta show ingine, wacha nitoke Dubai. Hello. Shani sikia, Nairobi gossip nimekuona hapa. Well, I'm still the lioness. Sawa. Wasikia? Hey, kama mafans wangu wenyewe wameconfirm zile dola azikuwa fake, baba tujamalizana. Nairobi gossip, I'm addressing you in mnyoosho. This is real me. They are here. Nairobi gossip, you respect me, baba. I respect you. Hiyo mambo ya kukata videos, mnakata jina yangu, siji nini. Na wengine, ati mwingine akituma hivi, akituwe. Tuheshimiane. But for sure. Nairobi gossip, I'm telling you, we either cooperate ama naleta brand ingine kama hiyo na nawabwaga. So choose. Kwa sababu mimi Kenya bado niko. Zoea you are women rep mapema. Hello. Nimewatobolea siri. Hello. Nairobi gossip, Zoea you are women rep mapema. Usione huyu mtoto mdogo hivi, akili nilizeeka tumbo ya mama. Nairobi gossip. Na wapenda lakini mkileta mchezo nitawacharaza. Tuheshimiane. Either mpost video yangu yote. Nairobi gossip. I'm with you today guys.